Gari ni kama iko na ndege ndani yake. Aka kandege hatujui kako wapi. Tena kitanda. Ama ni kitanda. Ni kitanda ama huyu mnyama ako wapi? Tujue. Ama kama unasemaje? Tunabomoa tuone. Haya sawa. Toa shock. Mwanene. Kwa hiyo 100 hapo ndani nadhani tunakombine kwa hapo push. Hii hapa. Sasa usikie gari itanyamaza kama mtungi. Leo umeifanyia nini? Tumeweka boost ya soka. Hiyo ndio ilikuwa inatoa hiyo sauti ya bata mzinga. Ndio hiyo sasa. Ama ya kitanda. Ndio hiyo sasa. Jana mwenye pesa mingi, nilikuwa chini ya milioni 5. Sawa.